karibuni mpenda mazamaji katika mapishi Rukia's kitchen leo hii nimwaleteeni jinsi ya kupika pilau ya kuku kwa njia rahisi na tamu sana makini kanami hadi tamati usisahau kusubscribe na kufa kengele itakaokuja hapo chini ili na vidio zangu kila wiki hatua ya kwanza utachukua kuku wako ni kuku kilo moja na kisha utamuosha na utaweka katika sufuria kisha utanyunyiza pilipili manga kijiko nusu kidogo chumvi kiasi chako kitungu saumu na tangawizi kilichosaba pamoja kijiko kimoja chakula na kisha utakamulia na ndimu nusu na utakoroga kila kitu vizuri na kisha funika uwache kuku wako apikike kwa moto mdogo mdogo, mdogo mpaka aive baada ya dakika kumi ama kumi na tano kisha nitaangalia kama kuku wangu ameiva na kama kuku wako ameiva utatoa katika moto na sasa tutapika pilau yetu ya kuku katika sufuri yako ya kiasi utaweka mafuta kikombe robo yawache mafuta yapate moto yakishapata moto utaweka vitungu vyako vya maji viwili ambavyo nimevikata slice nyembamba ni na utavikaanga mpaka vibadilike rangi vitungu vyako vya maji vikishabadilika rangi kama hivi kisha utaweka kitungu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja chakula fatilia na kuweka karoti moja niliyokata slice nyembamba pamoja na pilipili boga za rangi tofauti na kisha nitakoroga vizuri alafu nitaweka garam masala kijiko kimoja cha chai dawa za pilau kijiko kimoja cha kula karipauda kijiko kimoja cha chai ila siyo lazima ikiwa hauna chumvi kiasi chako na mwisho kabisa nitaweka kidonge cha supu nimetumia maji ama unaweza kutumia jumbo na utachanganya kila kitu vizuri Ki wa spices nimetumia spices kutoka kwa brandi yangu laltia ya swahili spices nitaweka nambari ya simu pamoja na instagram yangu ili upate kununua spices hizi kwa bei ya jumla na bei ya reja reja alafu nitaweka viazi nimetumia viazi vitatu ambavyo nimeviosha na kuvikata kama hivyo na nitachanganya vizuri niwache vipikike takribani dakika tano baada ya dakika tano nitaweka tomato moja ambao nimeikata kwa slice ndogo ndogo na kisha nitaweka na kuku ambao niliyompika hapo mwanzoni na nitachanganya kila kitu vizuri niwache ipikike takribani dakika mbili mpaka tatu baada ya dakika mbili ama tatu kisha nitaweka maji vikombe viwili na nusu na nitakoroga vizuri na kisha nitafunika niwache ipikike mpaka maji yatakapochemka ama kutokota maji yatakapoanza kutokota kama hivi kisha utaweka mchele wako nimetumia mchele wa basmati ama unaweza kutumia mchele wowote upendao nimetumia kikombe kimoja na nusu ambao tayari nimekwisha kuosha na kisha nitachanganya vizuri na polepole pole, na nitafunika niwache pilau yangu ipikiike kwa moto mdogo mdogo ukishaanza kuona maji yamekauka kama hivi kisha utafungua na utakoroga pilau yako polepole ili kuhakikisha pilau yako isivurujike na kisha utafunika tena uache pilau yako ipikike mpaka ikauke hakikisha umepunguza moto ili pilau yako isichike chini ya sufuria baada ya dakika tano zingine pilau yetu ya kuku iko tayari kama unavyoona katika video wali unatoka mmoja mmoja na kila kitu kimeiva vizuri utachanganya vizuri na polepole pole, na kisha andaa pilau yako katika sahani na pilau yangu ya kuku iko tayari kama unavyoona katika video imeiva vizuri pamoja na kuku na viazi vimeiva vizuri andaa kwa pilipili yako ya sambaro ama pilipili yote upendao pamoja na ndizi na kiunywaji chako na enjoy pilau yako ya kuku kwa mahitaji yote ya spices ambazo nimetumia kwa hupishi nambari ya simu iko hapo juu pamoja na akaunti yangu ya instagram ili upate kwenda kujionea spices hizi 16 asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recep zingine na ikiwa una maswali unaweza kukoment hapo chini ama unaweza kunifolo katika social media zangu facebook na instagram ukiaskichn kwa maswali zaidi na asanteni tena na kwaherini